هاي من عند ليش هذا؟ أنا سمع رأيتهم ينظرون إليك وتوهون أنو بكتزاما تدور أعينهم ما تشياو ينبو زنقوك كالذي يغشى عليه من الموت كما كون بمتو أنا إزيمية نكو كاربية كوفا كواكي موت. أنا سمع تكفتنا تفا تفسيري أنا سمع أيهي تكفو إناشيريا أكويلي وكيسانسي أمباو ulikuwa hukujulikana namna yake wakati wa kuteremka Qur'ani. Ukweli huo ni kuwa jicho wakati wa kukurubia mauti au wakati wa hofu huzunguka, na katika sababu za hayo ni kuwa kwa shida ya hofu utambuzi hutoweka, ikawa nini, ikawa mtu hajitambui. Vituo vya nervous stations katika mwili zisizotambua katika ubongo hupoteza mizani yake, basi huwa huyo mwenye hofu kama mfano wa mwenye kuzimia kwa kukaribia kufa. Jicho lake linazunguka na mboni ya jicho hupanuka na hubaki katika hali ya kukodoa macho mpaka kufa. Hii maelezo yamekuja katika tafsiri hapa chini. Jambo hili ijaz ilmi miujiza ya kisayansi na Mwenyezi Mungu anatuelezea kitu hicho kinakuja kugundulikana hivi karibuni. Tayib. Kwa hivyo hii ndio hali ya watu kwa hofu zao huwa kama hivi. Fa idha dhahaba al-khawfu, sasa hofu ikiondoka kuna kwa nini? Fa idha dhahaba al-khawfu salaqukum bi alsinatin hidad. Anasema hapa salaqukum bi alsinati hidad yasubunakum, hukutukanini hukutukaneni, huleta maneno makali bi alsina, kwa ndimi zilizo kwa nini, ndimi zilizo kwa hidad, zilizo kwa kali kama kisu mudhia, yenye kuudhi kabisa, wanakuleteni maneno ya fasaha. Sasa hivi hamna hofu tena, wajuaji hakuna wao kama wao kwa kusema, ndimi zao zinakuwa kali, lakini sasa kwa maneno tu mahodari biasaida, lakini ashihatan ala alkhairi, mambo ya khairi mabakhili katika kila la khairi, ashihatan ala alkhairi, naam hawafanyi jambo lolote la khairi naam. Na katika masala ya yanzuruna ilaika taduru ayunum kalladhi yakhsha alayhi, Sheikh Muhammad Abdullah al-Khidir katika tafsiri anasema kama kumbe ile macho unapomtazama mtume sasa na huko anaambia anta sabab, wewe ndio sababu yote haya, tazama subhanallah maneno haya, ya laitani ya laitana ma ata'naka, ya lait kama tusingeli kutii. Na wallahi ndio maneno haya hasa ndio kusudiwa katika nyoyo zao, na kwa maneno kama haya subhan anta sabab astaghfirullah, anaweza kumwambia mtume ndio sababu na Mwenyezi Mungu kapanga kila kitu kwa kukutestini kuzamini nyoyo zenu, mtakuwa watu wa kheri, wala linabluwakum ayukum ahsanu amala, ndo hapa subhanallah. Kwa hivyo kwa sababu za hofu salakukum bi asiyat hidad yakhda'ukum fil kalam, wanakuleteni khada katika maneno wakati mwingine baada ya kuwa kuna amani wanakuleteni maneno ya kuridhisha ili nini, msikae mkawalaumu kwa yale waliofanya. Ndio ndimi zikiwa kali, alsina lisan, alsina ndimi nyingi, sio hidad, yani had kisu kikali, sakin had, au limi mkali, yani unasema maneno makali ya kwa hivyo wanafik maneno ya kinifaki yatakuwa, na lazima maneno ya kinifaki yanakuwa bi alsinati hidad. Na haya anasema ashihatan ala khairi, ukitazama ndimi tu unasema, lakini ukweli vitendo hakuna khair, ashihatan alayhi shih, yani nini, ule bakhilu halijub, kuna albukhl wa shuh, ashuh ile stage ya juu kabisa ubakhili shuh, kwa hivyo shuh ashiha inakuwa kwa hivyo la yajtamiani, mambo mawili hayakai katika nafsi ya mumin al-iman wal-bukhl, al-iman wal-shuh, al-iman na shuh hawezi kuwa pamoja kabisa, kila moja na njia yake, hazikutani katika moyo wa mumin. Kwa hivyo hapa salakukum bi asinatin hidadin, na yote ashihatan ala al-khair, hawapendi kabisa kufanya khair.
ulaika lam yu'minu, Mwenyezi Mungu anaweka wazi kabisa hao hawajaamini. Fa ahbata Allahu a'malahum, Mwenyezi Mungu ameharibia amali zao. Wa kana dhalika ala Allahi yasira, na jambo hilo kwa Mwenyezi Mungu tu kuharibia amali zao ni jambo jepesi kabisa kwa Mwenyezi Mungu. Wa kana dhalika, na jambo hilo ala Allahi yasira ni jambo jepesi kabisa kulifanya. Mwenyezi Mungu anaoharibia amali zao, ahbata Allahu a'malahum, Mwenyezi Mungu amezigeuza amali zao, kwa sababu kwanza hakuna ikhlas katika amali zao, kwa sababu hatekelezi wanatakiwa kutekeleza, kwa sababu wameficha kufru ndani ya nyoyo zao, sababu chungu zima za kwamba watu hawa Mwenyezi Mungu lazima waharibie amali zao, badala kujua kwa wamehudhuria katika vita, lakini kuhudhuria kwao ni kuleta shida, tuna taabu zaidi na wakikujieni wale wanakupeni shida zaidi wakiwepo, wanawala haingii katika vita. Hii ndizo sifa za nini, za wanafiki. Aya 20, yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu wa in yati al-ahzabu yawaddu law annahum baduna fil a'rab yas'aluna an anbaikum walau kanu fikum ma qatalu illa qalila yahsabuna al-ahzaba lam yadhhabu وَإِنْ يَأْتِ الْأَحْزَابُ يَوَدُّوا لَوْ أَنَّهُمْ بَادُونَ فِي الْأَعْرَابِ لَوْ أَنَّهُمْ بَادُونَ فِي الْأَعْرَابِ يَسْأَلُونَ عَنْ أَنْبَائِكُمْ وَلَوْ كَانُوا فِيكُمْ مَا قَاتَلُوا إِلَّا قَلِيلًا. أنا سمع يَحْسَبُونَ الْأَحْزَابَ لَمْ يَذْهَبُوا. نَانِ هَوْ hawanafiki. Hawanafiki wanahesabu zao, wanaona kama kwamba hawa al-ahzab lam yadhhabu, hawajaondoka. Kwa nini hawajaondoka? Tazama hata fikra za unafiki, Mwenyezi Mungu amewatia fikra tofauti na ukweli wa mambo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema Allahu akbar, na kafurahi na kaona ameondoka, wala ana wasiwasi kwamba ataka, kwa sababu Mwenyezi Mungu anamfunulia kweli. Taib, hawa wanafiki wanaona hawa wameondoka tu, nyuma kidogo atarejea tena. Hawa wanaogopa. Kwa nini? Kwa sababu hivyo kweli wamejitayarisha, mtayarisho wote na jeshi kubwa kama ile ijayo kutokezea, na kila sehemu, si kama kabila moja, makabila chungu zima na watu 10,000, halafu ikakusanyika kwa ajili ya tamaa ya kupata jambo, au sio? Halafu kisha ondoke tu kwa wepesi tu kwa sababu pepo tu? La, hawezi kuondoka, wako wamebana tu nje hapo. Hawezi kwamba kuondoke wasifanye jambo ili history baadaye iseme kwamba tumefanya hivi, tumemondoa Muhammad, tumemua, tumevunja Uislamu. Lazima. Kwa hivyo nifaki imejaa katika nyoyo zao. Kwa hivyo wao wana dhana ambayo si sahihi kwamba pingine bado wako nje. Kwa hivyo ule uoga still umeendelea kuwa nao. Watu wameshafurahi kwa sababu watu wanajua kwamba Mwenyezi Mungu anapozidisha mitihani katika vita, basi ile manake dalili kwamba nusra ya Mwenyezi Mungu inakurubia. Ama hasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa wadh-dharra wazulzilu, imewapata kila shida, mashaki ya kila aina, na mpaka wametetemeshwa. Ikifika stajio hata yakula rasul waladhina amanu maahu mata nasrullah, nusra Mwenyezi Mungu itakuja wakati gani? Na Mwenyezi Mungu pale ndo anapowajibu, ala inna nasrullahi qarib. Kwa hivyo kila shida zikizida, ikizidi imani zao zinazidi, kwamba wanajua sasa hivi tayari wakati wa nini, wakati wa faraji unakuja. Na kwa hivyo ulipokuja upepo, hakuna mmoja alikuwa na wasiwasi kwamba huu ndo wakati wake sasa, kwa sababu shida imefikia kikomo. Na Mwenyezi Mungu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, hamkalifishi ila kwa wasaa wake. Na wasaa waumini umefika stage kwamba khalas, siku 27 wamekaa katika njia yao, baridi yao, hofu yao, maadui wako mbele yao, baina yao ni shimo tu, handak. Mpaka lini ya Rabb? Na hisar ikipindukia tena mwezi tena kwa beyond human capability, kustahimili. Walipozunguka Bani Quraidha hajafika hata wiki mbili, wametoka wenyewe.
kwa sababu mambo mengi mnataka. Na yale mambo yote yamezuilika kutokana na blockade ile iliyopigwa. Kwa hivyo makafiri tutakaa mpaka lini? Lakini Mwenyezi Mungu, jeshi la malaika lilipokuja ni kutakhwifu, kuwatia hofu katika nyoyo zao makafiri. Na hilo katika moja sababu kwamba kila jeshi limefanya kazi yake. Jeshi la malaika limefanya kazi yake, jeshi la upepo limefanya kazi yake. Wa ma ya'lamu junuda rabbika illa hu. Hakuna anayejua majeshi ya Mwenyezi Mungu yepi na mangapi. Subhanahu wa lillahi junudu samawati wal ardh wa kana Allah azizan hakima. Kwa hivyo hapa yahsabuna alahzaba, wanahisi wale mahzab au nani yale makundi wanafikiri, yahsabuna nani almunafiquna wanafiq wanahisabu wanadhani alahzaba majeshi makabila yote yale watu 10,000 wanafikiri kama kwamba lam yadhhabu hayaondoka. Wa iniyati alahzabu, sasa jinsi hofu zao zinapitikia sasa, na kama watarudi tena naona basi Mwenyezi Mungu anatia ile hofu zaidi na kuwazidishia. Wa in yati alahzabu, na kama watarudi tena hawa ahzabu, kama watarudi tena tufanye nini sisi? Ya waddu, wanasema wanatamani, lau annahum baduna fil arab, wanatamani kwamba wao wangelikuwa baduna fil badia, yani wamekwenda katika badia, katika jangwa, kukaa na mabedwi. Baduna fil arabi, wamekwenda katika jangwa kukaa pamoja na mabedwi, wako mbali na Madina katika town, au sio? Wanatamani kwamba yareti, kama tunajua wanakuja, tungelikimbia tukakaa nini pamoja na mabedwi huko nje. Wakati huo yasaluna an ambaikum, anaambia Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanatamani wawe nje kwa mabedui kule mbali na Madina, halafu kisha wategategea sikio wanaulizia kuhusu habari zenu. Vipi Muhammad shauriwa? Vipi washaingia? Washapigwa Uislamu? Yasaluna anbaikum, wategemea kuuliza hizo habari zenu. Walau kanu fikum, na tuseme kama hawa wako wamekaa na nyinyi wakaendelea katika vita na wale wamerudi kweli, na hali hawajarudi. Mwenyezi Mungu anatuambia lau wangelikuwa wamekaa pamoja nao, na lau wale jeshi lingelikuwa limerudi tena, walau kanu fikum, na hawa wanafiki wako pamoja nini, ma qatalu illa qalila, basi hawa wasingelipigana ila kidogo tu. Ma qatalu illa qalila, naam, wasingelipigana ila kidogo, lishiddati ma asabahum, kwa yale yaliowafika makubwa ya hofu, hata macho yao yanakwenda kama mtu atakuzimia, woga mkubwa. Min al-ru'b wal-dhul nudhalifu wal-khawr na inkisar na udhaifu na unyonge walikuwa nao, basi haya wasingelipigana. Hawana nguvu za kupigana, hawana shujaa, hawana imani ya kupigana, hawana kipi, watapigana vipi? Ma qatalu illa qalila, basi wasingelipigana illa kidogo tu. Hivi ndivyo aya inavyosema kwamba wangelikuwa katika hali. Na vipi wanaweza kusimama katika vita na hali hawana imani? Vita watu 3,000 vijana, watu 10,000, 3,000 lazima itaka imani kubwa, imani kubwa ya kuamini kwamba Mwenyezi Mungu ndiye atakayewa nusuru. Naam, hivi ndivyo inavyotakikana. Ya ngapi? Ya 20. Yahsabuna alahzaba, wanafikiri kwamba hayo hao wanafiki kwamba alahzab, makundi yote ya askari 10,000 lam yadhhabu, wanafikiri wako nje tu, wametoka nje alafu watarejea tena katika khid'a na plani za vita. Toka fanya kama nini, unatia moyo, alafu ghafla ukija ukiwa hujumu, basi inakuwa nini, inakuwa hujuma inakuwa mbaya zaidi. Wa in yati alahzabu, na tuseme kama wangelikuja, tabani ya jeshi limeshaondoka, washakimbia, wameogopa pepo mkali, umewatia hofu malaika, umewatia hofu. Kwa hivyo lau ingelikuwa watakuja tena makundi yale kuja kupigana, yawaddu law annahum baduna fil a'rab, wanatamani ya red, ingekuwa tumetoka sisi, hatupo hapa. Kwa hivyo wangekaa kitegetega sikio, hawapo, wanataka kuja, sisi hatupo, tuko pamoja na mabedu yuko jangwani. Yasaluna an ambaikum, basi wakae wasikilize tu habari zenu, vipi imetokezea huko, jambo gani limetokezea, vipi jeshi la Uislamu lishashindwa, wasikilize. Walau kanu fikum, na tuseme lau wangelikuwa pamoja na nyinyi, basi ma qatalu
illa qalila, wasingelipigana isipokuwa kidogo tu, kwa sababu lazima wapigane ili waonekane na wao Waislamu, kwa sababu wameshatoa kauli kwamba ni Waislamu. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. نعم حقيقة نيني منايو أسوة في رسول الله من الرواز جيمكم توم رسول الله توم من يزمك سبحانه وتعالى من انفان ميمة من كيجيز جيمة من الرواز جيمة أسوة حسنة لمن كان يرجو الله ويولي أن يمتك الله ويولي أن يمتك بيبو واليوم الآخر أكسماما أكفوز سكو الخير وذكر الله كثيرا نكم ذكر من جمعكم وينكي.